kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Natumai uko mzima na Bwana amekulinda. Tuendelee kuzungumza kuhusu ujumbe huu wa msalaba, na ujumbe wa msalaba kama jinsi neno la Mungu linasema ni ya kwamba kwetu ndio nguvu za wokovu. Na hakuna msalaba pasipokuwa na damu, na tuliacha mahali ambapo tulikuwa tukisema kwamba Waisraeli waliambiwa ya kwamba waweze kuchinja mwana kondoo na kisha baadaye wapake mimo ya milango, waweze kuipaka kwa damu. Na wakati malaika wa kifo alipokuja, alipoona alama ya damu, aliweza kupita, na hapo ndipo mwanzo wa Pasaka ulipoanzia. Na siku ya leo nataka tuendelee kutoka hapo mahali ambapo tuliachia, ya kwamba ni kwa sababu ya ulinzi wa damu, ama ni kwa sababu ya damu sisi ndio tunalindwa. Damu ina uwezo wa kulinda. Na katika Agano la Kale, Yesu Kristo anaonekana kama kivuli. Yesu Kristo anaonekana akiwa kama huyo mwana kondoo ambaye alichinjwa. Lakini kama jinsi ambavyo tutakavyoendelea kutazama na tutaona ya kwamba Yesu Kristo ataigawaje, katika Agano la Kale alikuwa kama kivuli, lakini katika Agano Jipya yeye alikuja kama mwenye kivuli. Wana wa Israeli wakawa wameambiwa ya kwamba waendelee kucelebrate ama waendelee kukumbuka. Na kwa hivyo katika kila mwaka wana wa Israeli walikuwa nakumbuka hiyo hali ya Pasaka, wangetafuta mnyama, wangemtazama mnyama ama mwana kondoo. Na neno la Mungu linasema ya kwamba kile ambacho kilifanyika ni ya kwamba kuhani angekuja, angeweza kumtazama huyo mwana kondoo, na baada ya kumtazama huyo mwana kondoo angempitisha na angekuwa tayari amefaulu kuweza kutolewa dhabihu. Na siku ya leo ninataka tutazame kuhusu huyu Yesu Kristo, wakati ambapo yeye mwenyewe alifanyika mwana kondoo. Yesu Kristo ndiye mwana kondoo. Katika Agano la Kale, Yesu Kristo ni mwana kondoo ambaye alichinjwa na Waisraeli. Lakini katika Agano Jipya, Yesu Kristo amefanyika yeye mwenyewe kuwa ndiye mwana kondoo wa Mungu. Na kama nilivyotangulia kwa kusema ni ya kwamba ni mwana kondoo wa Mungu ambaye alichinjwa katika misingi ya dunia. Na wakati ambapo Yohana Mbatizaji alipomuona Yesu akija na dipoza aweze kubatizwa, neno la Mungu linasema ya kwamba katika kitabu cha John chapter 1 and verse 29, John 1:29, the Bible says, the next day John saw Jesus coming towards him and said, behold the Lamb of God who take away the sin of the world. This is he of whom I said, after me comes a man who is preferred before me, for he was before me. Wakati Yohana Mbatizaji alipomuona Yesu akija na dipoza aweze kubatizwa, alipomuona Yesu akiingia katika maji, akatazama na akatangaza, akasema oneni, ama akasema kwamba huyu ni mwana kondoo wa Mungu ambaye ataondoa dhambi katika ulimwengu mzima. Kwa hivyo Yohana Mbatizaji, tunajua kwamba kuna hadithi ndefu ya Yohana Mbatizaji pamoja na Yesu, maana Yohana Mbatizaji ndiye alikuwa farana, ndiye alikuwa anatembea mbele. Tunajua kwamba walikuwa wameachana kwa muda wa miezi sita kwa kuzaliwa, na tunajua kwamba wakati ambapo wakati Yohana alipoanza huduma Yesu Kristo, wakati Yesu Kristo alipoanza huduma, Yohana alisema ya kwamba hawezi akaendelea kwa sababu alikuwa amekuja kuweza kutengeneza njia kwa sababu ya Yohana Mbatiza, kwa sababu ya Yesu Kristo. Na nataka niseme hivi, wakati ambapo tunapolitazama hili neno, Yohana Mbatizaji mwenyewe alitangaza na akasema ya kwamba mtazameni mwana kondoo wa Mungu ambaye ataondoa dhambi katika ulimwengu. Kwa hivyo yule mwana kondoo aliyekuwa anachinjwa na wana wa Israeli alianzia wakati wa Pasaka, aliendelea kutoka wakati wa Pasaka, Mungu akaiweka likiwa ni himizo ama ni agizo ya kwamba wao wakifanya hivyo, wao wakichinja mwana kondoo, na wao wanakumbuka wakati walipotolewa katika hali ya umateka. Na kwa hivyo waliendelea na sherehe hizo ya kwamba kila mwaka ulipopita, neno la Mungu linasema kwamba Pasaka ilipokuwa inafika, walikuwa naenda wanatafuta mwana kondoo, halafu kuhani anakuja na kuhani anamtazama huyo mwana kondoo, anaona ya kwamba mwana kondoo
hana mawa, na kwa hivyo anamtangaza, anasema ya kwamba anaweza kutolewa dhabihu kama hiyo, na ya kwamba anaweza kuchinjwa na dipozo waweze kusherehekea Pasaka. Lakini tumeona ya kwamba Yohana tayari alitangaza, na alipomuona Yesu akija kubatizwa akasema, tazameni huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu ambaye ataondoa dhambi za ulimwengu. Kwa hivyo ilitangazwa na Yohana Mbatizaji ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana kondoo wa Mungu ambaye aliondoa dhambi ya ulimwengu. Na tulipokuwa tukianza pia nikasema ya kwamba Mungu mwenyewe alisema ya kwamba Yesu Kristo ni mwana kondoo aliyechinjwa wakati dunia ilipokuwa ikiwekwa misingi. Bwana akubariki na Bwana akutende mema wakati ambapo tunaendelea kutazama ujumbe huu wa nguvu za msalaba. Yesu Kristo ndiye mwana kondoo wa Mungu ambaye alichinjwa dipoza atuletee wokovu. Bwana akubariki na akutende mema.